baba yao kuja ogea na wao ili tujue baba yao. Karibu sana. Hello, Your Excellency, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Waziri Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, SG wa Jubilee, Senators wa Machakos na Wakitui, Waheshimiwa wetu, Bishops, ambaye wametuandalia sherehe ya leo, Prophetess wetu, ambaye ndiye ametualika, na ndo othe aguku kihome, Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ, ũnene wa Yesu ũroka, ũroka rĩngĩ, twĩthanie tũcerereinĩ. Niĩ nĩ njĩtagwo baba yao Waititu, ũrĩa warĩ ngavana wa kũrĩa Kiambu, na ndarĩ mũjumbe wa Embakasi, na ndarĩ mũjumbe wa Kabete. Na ndakena mũno rĩu gũka itũra rĩrĩ. Gũkũ ndikinyĩte ikĩhome, no ndirĩ mũgeni mũno, tondũ mũtumia wakwa aumĩte mũrimũ ũrĩa wa cinga. Koguo itũra rĩrĩ ingĩona no nyone handũ ingĩkoma, no ingĩrarĩrĩra. Na hao nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa mwoka sherehe ĩno ya mũ prophetess ũyũ witũ, nĩgetha mũmũcindikishe athiĩ akarute wĩra wa Mwathani. Ndĩraria ũguo na mũtigetigĩre ngĩaria Gĩkũyũ. Kalonzo nĩ aiguaga Gĩkũyũ gĩothe, koguo mũtigeciria atĩ harĩ ũndũ ataraigua. Wamalwa nake aiguaga Gĩkũyũ gĩothe. Ũyũ senator wa Kitui aiguaga Gĩkũyũ gĩothe. Senator wa Machakos nake aiguaga Gĩkũyũ gĩothe. Ĩ mũtiĩ ikamba nĩ aitũ? Kwĩ mũikamba ũtaiguaga Gĩkũyũ kweri? Ona kwĩ mũikamba ũgĩgũcuka? Bas, rĩu mũkĩmenyagĩra nĩ andũ aitũ kuma hĩndĩ ya Kenyatta, hĩndĩ ya Paul Gay. Twatũire twĩ Gema, hĩndĩ ĩyo yarĩ kinya ikamba marĩ thĩinĩ wa Gema. Nĩ ciaca ciokire ũguo igĩtũgayanagia, tũkĩanjĩrĩria kuona mũikamba tatarĩ mũgwaitũ. No mũikamba nĩ mũthoni wi? Nĩ tũĩ ũguo. Na hĩndĩ ĩrĩa Kĩbakĩ atindĩkirwo, athurwo, thirikari ĩkĩhua na tekũharagana, mũririkane hĩndĩ ĩrĩa andũ, si mnakumbuka watu walikuwa na resign kwa serikali? Saa ile Kibaki alikuwa president, saa ile serikali ilikuwa giza, Kalonzo ndiye alikuja kumsaidia na akalete waipa kwa serikali, na kutoka hapo serikali ya Kibaki ikastabilize. Kwa hivyo lazima tujue vile sisi Wakikuyu tunasemanga, gale ehetagwo ni mundu na ke na mudhoniwe. Sasa saa hii nyinyi wote kama mimi, sisi ndio tulichagua Mheshimiwa William Ruto kwa chama cha UDA. Ninasema ukweli ama uongo? Hebu nione ni wangapi walichagua Ruto hapa na UDA. Hebu nione mkono watu wale tulichagua UDA. Si nyinyi wote mlikuwa wa UDA? Sisi ndio tulimchagua. Sisi ndio tunaona tulidanganywa ama hatukudanganywa? Alitudanganya ama hakutudanganya? Hebu chukua ni mkono wale wanaamini tulidanganywa. Si ni kweli? Si tulidanganywa zaidi sana. Lakini tumesema ukidanganya Mukikuyu na mtu wa Mount Kenya na Mkenya vile ametudanganya, mambo yako inaenda mlama. Ni asi hata nyinyi mnaona vile hii serikali inaenda? Ama muoni? Isn't it? Kwa sababu mambo yake yote imeonekana ni ya uo, ni ya uongo. Uongo ya mwisho sasa ni hii juzi. Sasa alikuwa ametuambia hakuna siku ambayo kutakuwa na serikali ya nusu mkate. Alisema ama hakusema? Si alisema? Hati kwa hutakuwa na serikali ya nusu mkate,
Na hakuna siku Raila Odinga ataingia kwa serikali. Saa hii ameingia ama hajaingia? Ameingia ama hajaingia? Hebu chukua ni mkono kama mimi nasema ukweli. Si sasa serikali niruhusu mkate? Ile kitu imetufurahisha. Sisi kama watu wa Mount Kenya ametuacha kwa mataa. Saa hii ile ministry ni 720 ama mita. Ile wizara mzuri kabisa sasa imechukuliwa na ODM. Wizara ile iko na nguvu sasa imechukuliwa na ODM. Sisi watu wa Mount Kenya, ukiangalia ni ministry gani tumepewa, wewe utajiuliza na hiyo inafanyanga nini? Eh? Tumepatia hajulikani. Hazina nguvu zile tumepewa. Kazi yetu ni kupewa kitabati, tuko na bendera lakini hakuna kitu. Moyo huo kaa ndio haya nalia. Sio ni ukweli? Ile kitu imetufurahisha, saa ile amewatuacha kwa mataa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amesimama na sisi pamoja na wananchi, akakataa kwenda pande hiyo. Akasema yeye atasimama na wananchi. Ameitiwa viti ya kila aina. Wakiwa na kina Eugene hapa, na hao walikataa. Wamesema wananchi, wameongea na sauti kubwa, wakasema wanataka serikali itende mema kwa wananchi, sio kugawa viti. Ile Gen Z, vijana wetu wale walitokea, watoto wetu, wanasema kitu very simple. Vile sisi tunasema tukiwa wazee wao, mababa zao, ya kwamba serikali imeshwa, maisha imekuwa rahisi, wananchi kwa hospitali wanapata madawa, na serikali hapana weka makodi ya kila aina. Tax wakiamuka wanafikiria kesho ati kodi itakuwa gani. Watoto wetu, madaktari wale wamemaliza university, interns, wanakataa kuchukuliwa na serikali kama ile ilikuwa kawaida. Walimu wa junior schools, junior secondaries, wamekataa kupewa kazi na serikali. Sasa tunasema hivi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, endelea kusimama imara na wananchi, na sisi tuko nyuma yako. Sisi hapana vita. Netoete kani yuguo? Nemogu etekira? Tanyonie nemogu wala mara etekira tuwele Kalonzo Musyoka adhiye na ambere. Hebu tuchukue mkono juu tuone ni wagani tumekubaliana. Adwanya nendoe kuita ndia? Si tumesikizana? Kwa ajili ya leo tumenyea terere ilue auwa Kalonzo aroga mete tulimuhuragira makofi tuthutha wake aliona ambe aroga mena mwana inji nito yuithania mwadhani ya murathime na deha mwena inywe na nitulishoka hede inji. God bless you, watu ya Kihome, thank you so much.